Jerry? Jerry? Nikuliza kitu. Wewe kila siku niuliza, uniuliza, uniuliza. Wewe uliza tu bana, sana niuliza, uliza, unaniuliza, uliza nini? Kama utaki basi, kwani lazima hii? Ni hapa na njaa zangu hapa, unaanza kuniambia habari za kuniuliza uliza. Basi nikule, nikule mimi. Nikukule wewe? Eh, si una njaa? Wewe unaliwa? Kwa hiyo hapo ukiwa na njaa ndo unanuna atuongei. Na nikule mimi basi. Ah, mimi nitakukula kweli. Oho, wewe endelea. Bwana mimi naomba nikuulize njaa. Uliza sasa, tuulize. Ehe. Eti papa maana yake nini? He? Papa. Aya, mama, mama. Wewe hapo unasema kwa nguvu? Wewe hapo vitu kama hivyo unasema kwa pole. Wewe mbona kama unakuwa mjinga mjinga kila siku unakuwa mjinga mjinga. Wewe unasema neno kama hilo hadharani. Sasa si papa. Ha! Unarudia? Ah. Wewe hapo ukitaka useme papa unasema papa. Kidogo watu wasisikie. Hii njali vipi ili ione? Eti kidogo papa. Sasa papa nifiche. Zako mimi kila siku nakwambia wewe. Aya, wewe hapo unataka nini sasa? Hiyo papa wewe unaitaka au? Maana yake mimi hapa nijue maana yake nini? Maana yake hujui? Eh? Ndio. Kwani wewe hapo bado mtoto? Wewe hapo bado mtoto. Kwanza wewe hayo mambo nani kakufundisha? Nani kakwambia mambo ya papa? Ilo papa? Ndio. Nilipolitoa? Sio ulipolitoa. Sambona? Ngoja sasa nikusimulie. Unajua ilikuwaje? Ile pale usiku baba ameleta samaki. Unaona? Sasa alivyoleta samaki, akapika vizuri, tukala. Sasa mimi hapa nimerudi shule ile pale jana, namwambia mama, naomba papa yako nile na ubwabwa. Mama asiamenchapa. Mimi hapa nimekasirika hapa. Hapa na hasira hapa. Mimi hapa namuomba mama papa, alafu mama ananchapa. Wewe hapo umeomba papa mama yako? Ndio. Aya, wewe mtoto umekuwa na tabia mbaya wewe. Sasa mimi si nimeomba, je ningeiba? Ningeibaje? Sasa si bora angeniambia labda kama imeisha mwanangu au hamna au utakula jioni. Sasa timi hapa nimemuomba ananchapa. Nikisa tumemwambia mama naomba papa yako. Eti ndo ananchapa. Kwa mimi hapa nikala ubwabwa bila hata mboga. Ah, wewe hapo kichenchede. Wewe hapo kichenchede kweli. Wewe hapo unaanza umekuwa na tabia mbaya mpaka unaomba papa za mama zako. Sasa ndio mimi hapo na tabia mbaya gani hapo? Sasa mimi hapo tabia mbaya. Wewe mama yako utaipeleka wapi hapo kwa mama yako? Sasa samaki ameleta baba si usiku mimi. Sio samaki jamani, sio samaki papa wewe, papa mama yako wewe hapo unaifanyia nini? Wewe hapo labda wewe angetokea labda hata mwanaume tu jetumani akakuomba yeye papa ndo labda ungempa. Lakini wewe sio wewe utoke hapa uende ukamwombe mama yako papa. Wewe hapo kalaniwa wewe. Sasa mimi nimuombe nani, wakati yeye ndo anaweka kwenye friji, yeye ndo anapika, yeye ndo anajua, yeye ndo kila kitu. Sasa mimi nimuombe nani sasa? Mambo ya friji ya nini? Papa hiyo papa unawekaje kwenye friji? Jo. Sasa kwani ikiwa papa ya mama ndo ailiwi? Ya mama ailiwi? Sasa yes mama, mimi hapa nikamuombe nani wakati yeye hapo ndo mama? Sasa sina muomba kwani ikiwa papa ya mama ndo nini sasa? Tunakula. Nampa papa nampa. Nampa. Nampa papa. Pumba. Peace out, love.